Hello guys, this is Maybin Finest. Welcome to my channel. Na leo niko na guest mnoma sana. Ni mtu prominent sana. Ametoka mahali leo ametutembelea na tunataka kupiga story 1-2 about our high school experiences. Nini? Wacha tuone venye kutaenda. Come bro. Asante sana ndugu yangu. Ni Nairobi. Kanairo. Nairo. Atukikaba ambao unagongewa. Hey, it's been long, man. Hey, nabaa kitambo. Hapo kikaba ambao unagongewa na sima ya. So, for nini ya viewers, unaitwa nani? So, mimi naitwa Comment Maxwell, lakini jina kubwa ni Kabene's Finest. Nyumbani ni pale Kabene's Mazema na, yani cross of it. Nyumbani Kabene's ni maya najita Kabene's Finest. Finest. Yeah, so ulienda shule wapi? Mimi nianzia hapa maisha. Shule primary ama secondary? Oh, ulianzia seko. Acha kupima shule. Ulianzia primary of course. Unajua hii baby class ama preschool? Sasa lakini sasa unajua huko Kabene hakuna mashule za preschool ama kindergarten. Leo huko unaanzianga tu zero na. Unajua time yetu ilikuwa ni baby top middle sika Masai. Okay, mimi sasa kama Comment was born in 1999. Hey, when the children bana. Tulia bana. Kuna sisi ndio tulikuwa tunafunga hapo kwa mimi. Ama miaka ndio imekuzaesha hivi. Mashida. Mashida ni mbaya ndugu yangu na hiyo uchumi ya Ruto hiyo. So mimi nimekaa kazi kidogo hivi 2 or 3 nimejituma shule hapo nimetumwa shule yani pale Shajero Academy. Kuna shule fulani by the way hapa Ngoisa hapo hivi ilikuwa ya matope hivi. So hiyo shule ilikuwa kama kihole hivi lakini ni ya matope. So kuna class 1 pale, kuna baby class hapa, kuna top class mahali. So baby class walikuwa nawekwa pale ndo top class wasisikie vitu ya class 1. Yani ndo wameseparate. Wameseparate. Yeah. So jamaa akipiga duri yake baby class pale hawezi shiradanisha. So that's how we started, tukasonga pale Merewet. Yeah, tukaupgrade sasa tukaenda Merewet. Merewet sasa tunasoma wakiongeza class. Next year nyinyi mnafungua shule gani ya Merewet? Inaitwa Shajero Academy. Yeah. Sasa si tulikuwa pioneers hiyo shule. Si ndo tulianzisha. Kumbe hata ulisoma Shajero. Wacha sasa nitakuja nikupigia story for another day. So unajua Shajero nilikuja ku realize baadaye sasa ile namaliza it was a combination of husband and wife name Shajero. Lakini inaweza kuwa ulikuwa na tuko tunajuana. Maybe. Wacha story of another day. Story of another day. Sasa hiyo shule ndugu yangu na kwambia maisha ilikuwa ngumu. So hapo nimesoma mpaka class 1. Nikajituma, nikaenda, nikatolewa hapo, nikapelekwa Ngoisa. Ngoisa sasa nimeng'aria watoto baada class 2, tunachukua tu number 2, lakini kulikuwa na crush wangu, nilikuwa namwangalia mahali, nilikuwa naachanga achukue number 1. So na wrong tu moja siri, yeye anapata mingi. Hey bro, hivi tu ulianza mapema? I was a same bana lakini. Bro, class 2. Class 2 shanza bana. Hata takwambia scenario fulani hapa bana. So nimeingia pale class 2, class 3, class 1, class 2, hiyo ni 205, 206, 207, nimeenda shule fulani Mwibini inaitwa preparatory. Hii shule nayo ilikuwa ngori ba. Msao anachukua number 4 na huko na 290 marks. Na sasa yuko class 4. Bado hajafika hata class 8, kwenye maisha ni ngumu. Lakini sasa unajua sapa ilikuwa tamu bana, niliwe kwa boarding bana, lakini sikuwa naoga vizuri ba. Najimwagia tu maji bana, sasa ikafika tu siku fulani, shosha akasema hiyo kijana maneno yake imekuwa ngori, shingo imekuwa nyeusi. Uogi. Sumnyoa zizi vitu zenye wakalo na idhaa sijui nini. Bana. Sasa hiyo kumbe niko na tani into a reptile bana. Sasa ikabidi imetolewa tu hapa, lakini sasa ya hiyo shule Saturday ilikuwa inashika. So basically ulimalizia nini? Sikumalizia preparatory. Class 8 ulimalizia? Class 8 Shajero. Sasa hapo hivi. So ulitoka Shajero ukatolewa ukaenda preparatory alafu ukaenda na Shajero. Nilitoka Shajero Tungoisa. Ngoisa to preparatory. Alafu preparatory. Tuko sasa preparatory. Hatujaenda kukula sacrament ya waledi. Sasa waledi, wacha nimalizie kwanza hapo kwanza. Kwanza weekend tulikuwa tunawachingi hii movie inaitwa Chuck Norris, hiyo wakati ilikuwa famous. Yeah, hiyo ilikuwa imeweza na kina Chan. Hiyo sasa na kina Smallville NTV. Sapa bana, tulikuwa tunakula chapati hapo hivi na maragwe, chapo madondo bana. Shule. Hiyo shule. Kulikuwa na kuku fulani hiyo kafupe kanaitwa Zakayo. Jamaa alikuwa ameweza.
kafika tu siku fulani bana nimesnikingi, ah watu wana kijana kama maisha inaendea vibaya huko. Hiyo ni njaa bwana. So dada ya shosha yangu akanitoa hapa akaniambia kuja kaanga kwangu, ingia shule ya Catholic hapa Moiben. Moiben ni shule ya maninja bana. Tukaenda nimekuwa nikiendanga bana. So mimi ni kama sijuangi hizi protocol za sacrament. Hii ni Catholic school tumeingia pale. Sasa ikafika siku fulani bana ya kucheza hii mpira ya karatasi. Oh yeah. Mpira ya karatasi nilifanya skill fulani ya Ronaldo, nikaona imeita ndani. Eh. Chobo tu yani ilikuwa siza moja hatari. Wajamaa wakaniamini bana. Sasa maborio tumecheza wote game, kumbe hiyo siku ilikuwa Wednesday jioni. Tumeingia mass pale hivi. Our Lady of Fatima bana. Tukakaa bana. Kumbe ikafika ile wakati. Na huu ndiyo mwili wa Yesu Kristo. Mwili ukadani saa ile chakula. Sasa unajua sasa instinct sana nimekaa chini. Nikaona kila mtu anapanga lai. Wale mamori wenye tulikuwa tunaguza ball pale hivi ya karatasi. Wote kumbe walikuwa wamebatizwa. Wakaanza kupanga line one. Nikaona sasa kama goalkeeper ameingia, mimi ni nani? Na mimi ndo nilikuwa striker kwa team. Bana. Sikasema hata ni squad imekosa kuja. Nikajidunga ndani ya line ya sakramenti wa. Na kufika pale padre ananiambia ati oh hiyo maneno sijui mwili wa Kristo nini, mimi ni nani? Ni weka kitu kinisoma. Hadi mimi nimeona ile ya kumbao down hiyo. Mimi nadhani tu ni wewe unajiinua juu kwa restanda zako. Ah si mimi nikakula tu nini yangu. Ndio polepole nimepiga au na nikaanza nikakaa chini. Sasa jamaa ananiangalia bwana shangaa kwa nini mimi nimefanya. Fanya nini? Nini bwana? You are innocent bwana. Wewe uliona tu watu wanakula. Sasa unajua nikakumbo hiyo mimi wakati haiko imefika what? Hey. Hey, what? Unajua unaniangalia kama nini yako? Hey, na matako yako. Nikamini sasa nika wajawa ananiambia ati ah kumbe kitu ile yuka kitabu hata nikiwa kwa nikikuja tu. Kitaramuka tu. Hey, that was nice bana. So after hapo ulimaliza class yetu hapo. Nilimaliza Shajero Academy. Jamaa ukapiga 300 yako per light. Nilipiga 300 yangu 27. Ai ulijaribu man. Na kabona sijui bana. Ukasonda ukaenda sasa Marabi. Nikaingia Marabi bana, shule ya The Legends. Sasa huko ukapatana sasa na Nyeji Pro Max. Ai, unasema hivi. Mara kweli kila mtu alikuwa kijiji kivi yake. Inalingana unatoka wapi. Nakwambia ningeenda, mimi ningeenda shule za nini? Hizo za huko nyumbani. Huko manyumbani. Huko Rift Valley ndani ndani. Bado ningekuwa mimi kienyeji mbaya. Lakini bro nilikuwa najaribu. Si mbaya. Unajua sasa wewe ulikuwa movies gani ulikuwa unajua ngayo time? Sasa movies kweli na tulikuwa na ora. Hey, asante sana. Asubuhi. Mare dade. Hey, bada si shule yetu bada kulikuwa na wasewa, kuna wasewa hip hop, alafu kuna wasewa doba. So at least unajua una balance. Wewe mwenyewe unajua tu hivi tu uzielewe, lakini jua lakini imba. Lakini jua unaona wajana. Unaimba. Unasawa chane soge na mtaratara. Hai, hapo tu unakaa kama watu. So at least hapo ile inachanua kidogo. Mara kwetu ishi ilikuwa hii. Wajamaa wakiona umechanuka sana, wanajaribu kujiweka kando, kusema oh wanakuita sijui ninja. Ama wanakuangalia ndio unavuta bana. Now guys, thank you for watching. For a start, acha tumalizie hapa. Part 2 coming soon. Please like, subscribe, comment and share. Alafu pia follow me on my TikTok. My Ben Finest. Alafu pia guest ni mine yangu ni Bing_comment. Yeah, _ ni leader shechini. Yeah. Yeah, thank you so much guys. Please subscribe.